بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله منها. قال الشيخ المصنف رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين آمين. وعن زيد بن خالد رضي الله عنه الجهني يزنقه من الراضي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حقيقة من يزنقه صلى الله عليه وسلم قال مسيما من جهز غازيا في سبيل الله فقد غزا ومن خالف غازيا في آله بخير فقد غزا. متفق عليه. Mtume sana anasema man jahaza ghazian, mwenye kumwandalia, mwenye kuenda vita, akamwandalia sababu zilizo kwenda vitani, kipando, chakula, silaha. Tumefahamiana? Wakati ghaza yeye hakwenda, lakini kamwandalia jamaa tu pata ikaenda. Basi Mtume sana anasema wakati ghaza, hakika yeye huyu jamaa naye kama aliyopigana vita, sawa. Waman khalafa ghazian, na yule ambaye amekalia nyuma mwenye kupigana vita. Kuna mtu kaenda vitani huko kalia nyuma nyumbani kwake, fi ali, katika watu wake, pelekea chakula, kuwasaidia, bikheri, kwa kheri, faqad ghaza, na huyo pia hakika amepigana vita. Mfahamu? Mtu kaenda vitani, wewe kakaa nyuma nyumba yake kuitizama, kuwasaidia watu wake pake nyumbani, na haja chakula, haja kupelekwa vitu, saidiwa pesa, wewe ukawa unaonyesha mkono, basi na wewe unahesabiwa kwa kwenda vitani. Na ile ya kwanza, jamaa anataka kwenda vitani, hana kitu, wewe ukamwandalia, ukampeta kipando, silaha, zadi ile chakula, matumizi yake kule, ukamwandalia, basi yeye kule thawabu na sipati za kupigana vita, na wewe unaandikiwa kama na wewe uliopigana vita. Ndio faqad ghaza, ndio anasema man jahaza ghaza fi sabilillahi bi an aanahu bi alati safari, akamsaidia yeye kwa ala za safari, mizadi chakula, nafakati na matumizi, au chakula pia, amarkubi na kipando, alati hii na ala za kipando, au bi shay min dhalika, au kimoja kwa kitu katika hayo. Kalamu al-Kirmani rahimahullah bi an aana wa kumsaidia ai hayya asbab safarihi, miandaa sababu za safari yake, fa muktadahu yenye kubelekea kuhukumia annahu la budda min aanatihi bi jamii asbab safari, hapana budi kusaidia sababu zote za safari zinahitajika kumsaidia, ili upate, ndio kwamba thawabu anazipata yeye anayepigana vita, na wewe usipate hizo hizo. Haya maneno ya Kirmani. Asi faqad ghaza yufassiru ma rawa ibn Majah min hadith Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, akisema man jahaza ghazan hatta yastaqilla kana lahu mithlu ajri hatta yamut aw yadia, mwenye kumandalia mwenye kupigana vita mpaka akawa yastaqilla, kama kwamba anajitegemea, maanake amepokeka, anaweza kufanya mambo yake mwenyewe. Kana lahu, basi amekuwa na yeye ule aliyomwandalia mwenzie, mithlu ajri, mfano malipo atakayepata yule mwenye kupigana vita, hata yamuta mpaka afa au yarejea au arudi, hata yamuta mpaka afa au yarejea, malipo kule yamepatikana na yeye anapata. Huyo jamaa tayeb. Anasema al-muqtad, alafu akasema
wamaktadhahu, yenye kupelekea min tarattubi al-amri, kutokana na kutungamana kwa jambo, ala istiqlali, kundi kama kujifanyia kila kitu mwenyewe kujitegemea, al-muqtadhi yenye kupelekea litamami tajizi, kwamba kutimia kwa litajizi, maki kumandalia ni mandalizi. Ghairu muqayyad, hii kuwa kama ni muqayyad, kama imefunganishwa lazima hivi. Kwa sababu gani? Ni tulaki tajhizi, kwa kuachiwa ile neno tajhizi. Fi hadithi al-babi, katika hadithi ya mlango. Anasema ash-shamil, yenye kukusanya tajhizi hii, limqalili minhu wal-kathiri. Hadithi mkusanya kwamba akijiandaa, akimwandalia, saka fa maandalizi madogo makubwa, atapata ujira tu kamili. Haina haja kwamba lazima muandae safari yote. Kipando, silaha, chakula, sifu yani. Kima andalia, sababu tukipatikana katika hizo, basi nia bata malipo haya. Lianna haditha ibn Maja, dhaifun lianna fi wathila, wa an Muadh bin Jabal, qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man jahaza ghazan au khalafahu fi alihi bi khair, fa innahu ma'ana, hakika yuko pamoja na sisi, naona, kama ametajwa juu. Tayib, basi wa man khalafa ghazan, na yule aliyemkalia nyuma, wenye kupigana vita, ile kenda kupigana vita ya kakaa nyuma nyumbani kwake kumwangalia nyumbani, kumpelekea chakula, kumsaidia hichi hivi watoto wake. Yanqama bi hawaijim, kwa kusimama na haja zao wale watu wa jamaa ile kwenda kupigana vita na watu wake nyuma kawa chakula, sio? Akasimama kwa haja zao wale. Au baadhi au baadhi haja zao. Yuqalu khalafa fulanu fulana, amekalia nyuma fulani kumkalia khalifa fulani, ai anasema idha kana khalifa tu, ikiwa khalifa wake pokondo kwanza, ai innahu mithlu fil ajri, hakika mfano wake katika malipo. Wenda lam yaghzu haqiqatan, hata kama kupigana vita hakika ajaenda vitani, lakini anapata malipo kama yule jamaa. Qala hu ibn Hibban, maneno amesema Ibn Hibban rahimahullah. Alafu anasema waqala Tabrani, al-Imam Tabrani rahimahullah anasema fi hadithi anna man aana mu'minan, kwamba yote aliyemsaidia mu'min ala amalin, juu ya amali, amali yote amali za khairi, falil mu'ini, basi ana yule aliyesaidia mithlu ajri al-amili, mfano wa malipo ya yule aliyefanya jambo lile. Mfahamu eh? Msaidia jamaa katika jambo lote amali ya khairi, saidia yule ile amali anayofanya, kwa sababu na umetia mwega kumsaidia, atakachopata yeye katika malipo na wewe utapata kwa sababu umemsaidia. Sawa? Naam. Waqala al-Qurtubi, al-Imam Qurtubi rahimahullah anasema dhahaba ba'dhu al-a'imma, wamekwenda baadhi ya maimamu ila anna al-mithla al-madhkura, kwamba hu mtaj mfano uliotajwa fi hadha al-hadith, katika hadithi hii, wa shibi hihi, na mfano wa hadithi kama hii, inama hakika si nyingine huwa bi ghairi tad'ifin, lakini sio nyongeza, maana kuna malipo na nyongeza. Mfano ile moja kwa kumi, kisha tena kuna ile ila sabumia ila adhaafin kathira. Sasa zile nyongeza za juu zile, atazipata jamaa mpiganaji huko, huyu jamaa anasaidia huko, awalokalia nyuma, awaloandalia ile safari, awaloandaa ile safari, atopata nyongeza, atapata tu mfano ile malipo, anapata kiasi kadhaa, na atapata zile nyongeza za ile malipo yake zile za juu zile, hapati. Haya yote hii ni kila mmoja na mtazamo wake, hawa wanazuoni. Tayib, hadithi makushab, na hadithi kama hii ishapita nyuma huko, imetolewa sherehe na kuelezwa kwa urefu. Wa Nabi Umamah, hadithi kutoka Nabi Umamah radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwe radhi, al-Bahili huyo, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
Ndipo, shkuruka, na? Amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallam, afdalu sadakati, bora zaidi ya sadaka, dhillu fustatin fi sabilillahi, kivuli cha hema katika vita fi sabilillahi. Hata mimi napigana vita, sio kwamba napigana vita saa 20. Hata mimi napigana vita, anapumzika, ananyatiana, fahamu eh? Sio kwamba napigana vita tu usiku na mchana, vita saa 20, ah, napigana kwa wakati bwana. Tayeb. Basi dhillu fustatin fi sabilillah, kivuli cha hema kama kia mtu katika vita vya njia ya Mwenyezi Mungu. Hapa akasema fustat, anasema baitu minashari, nywele, nyumba hii ya nyasi eh, kama nyumba za Masai zile, nyumba tukatengeneza tu kibande, kasi mtu aingie kivulini tu. Hiyo sadaka kubwa kifanya hivyo. Naam. Mungu kasema fustati, kasema baitu minshari. Hapa kasema tu kwanza al-khayma kabiratan kanat au saghira, kwa kubwa kwa dogo. Wengine sema qala fil faiq, amesema ndio kitabu cha al-faiq, wa darbu min al-abniyah fi safari, ni mfano wa nyumba majengo katika safari. Duna saradiq wa fi tadhibi, na ile tadhibi mamnawi al-fustat baitu min shari, nyumba ya nyasi. Walmuradu bidhilli al-fustat, na makusudiwa kivuli cha hii fustat, ma yughatti al-ghasi, kila ambacho kitamfunika mwenye pia na vita atapata kivuli. Basi mtu akijenga hii akaitengeneza kwa vitani, katoa sadaka ile kwa bora kabisa. Ndio nasema walmuradu bidhilli al-fustat, ma yughatti al-ghasi, kila ambacho kinamfunika mwenye pia na vita, walhaji, na alhaji afanye ibada hija, wa nahwi ma mfano wao. Tayeb. Wa manihatu khadimin fi sabilillahi, wa manihatu khadimin fi sabilillahi, maana kumtoa mtumishi fi sabilillahi. Huyu namtoa mimi, utakuja kutumikia nini huko? Mtu anamtoa mtumishi wake, anamtumwa wake, eh? Ataenda vitani, eh? Mimi namtoa huyu mtumwa, atakuja kusaidia nini huko? Atapika watu, kota silaha zenu, ofu bofeli, fika nguka watu, linda mizigo watu, fanya chote. Akatoa mtumishi. Pia, sadaka ilikuwa bora hiyo. Wa manihatu khadim fi sabilillah, na kumtoa mtumishi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Huwa daful khadim lil ghazi, kumtoa mtumishi kwa kumpa mtu mwenye kupigana vita, liakhdimu ili apate kumtumikia, kwa sababu ile ana maana kayana kwa iko na kuchunga vita, kumchunga adui. Sasa tena kama kuna virago ni itakuwa tena kazi mbili, atizame virago, amzame adui, sawa eh? au taruka tufahlin fi sabilillahi, au kumtoa dume, nafahamu kamtoa dume fahali, na kule katika vita kuna farasi, kuna iko ni ngamia, mke anahitaji, umefika katika kupandwa wewe, ukatoa dume lako, nasema haya bwana, wewe ndio sasa kafika kashurufu, anatakiwa kupandwa, dume linalitoa sadaka kubwa, sadaka ile kwa bora. Rawahu Tirmidhi. Uislamu bana una mambo mengi eh, ba ukitoa fahali nikaenda kafanya, basi ni sadaka hiyo. Nakumbuka shamba kule, mzee ng'ombe kule upende kwa adimu kule kapandishwa,
Alafu nafikiri anapewa mshiko, anapewa kitu ile adimu. Apande tiburebure. Afama. Nafikiri na kitu kinatolewa, anapewa ile mwenye fahadi, mwenye dume. Haya. Rawahu Tirmidhi, hadithi kaipokea Imam Tirmidhi rahimahullah. Wa qala hadithun hasan sahih. Sim hadithi ni hasan, ni sahih. Wewe mada umetua lile fahali, na kule kuna ngamia mke, amefika wakati wa kupandwa, lile fahali mada umelitua, hata kama hakumpanda kwa kitendo. Wewe umepata thawabu za kumtoa lile fahali wako. Kama yule kitaka kihitaji yule, basi apandiwe tu na dume lilotoa. Hata kama hajampanda, wewe utapata thawabu. Nasema wa illam yatrukha bil fil. Na wewe utamidia. Tayib. فوائد الحديث فائدة حديثي في بيان الأفضل في بيان لأفضل أنواع الصدقات حديثي كنا كبينيشا وبورا سامبولي ذا صدقة والحس نكويميز عليها جيد الصدقة كسبقاني لعظم أجرها عند الله تعالى كسبب يوينج أو كبوة ثوابه ثوابه ذاكيزو عمالي كميزو بلا ونزمكم تقفهم والله تعالى أعلم نمزمكم تقفهم دجوال وعن أنس رضي الله عنه حديثا كان ابن أنس من يسمك من الراضي أن فتى من أسلم كنا كجانا كذلك قبيلة لأسلم وهو أسلم من أقصى من أفصى من أبصى من حارثة من عمرو بن عامر بن حارثة بن امرئ من امرئ القيس من ثعلبة من مازن من الأزد كذا في لب لباب في لب لباب للأسبهاني رحمه الله قال مسيما يا رسول الله ايو امتم مزم اني اريد الغزوة ميمين اتقو بينا فتا وليس معي ما اتجهز به فلا سيكوا ناتشو كتبا باتشو مينا اذا كنت جاندا ناتشو كنت ناتشو فتاني كتبا ميتشو Vamo eh? Uwe Anas, anasimulia hadithi radhiallahu anhu kwamba kuna kijana katika Aslam, kabila la Aslam. Amemwambia Mtume sallam, inni uridu lghazwa, mi nataka kupigana vita. Walaysa ma'i ma atajahazu bihi, lakini sina mimi kile ambacho mi najiandaa na kitu kama hicho kwenda vitani. Nataka kwenda vitani, sina silaha, sina kipando, sina maandalizi, lakini sawa. Qal Mtume sallam kumwambia, iti fulanan, mwendee fulani. Fainau kana kadi tajahaza, akike alikuwa amejiandaa. Famaridha, akapatwa na maradhi. Fatahu, akamwendea. Faqal, akasema ule mtu kutoka ila al-Aslam, akasema inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akika mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, yukuriuka salamu, anakutolea salamu kwanza. Wayakulu, kisha anasema, i'tini alladhi tajahasta bih, nipe mimi ambacho ulikuwa umejiandaa nacho wewe kitu kama hicho. Qal, yule bwana akamwambia mkewe ndani huko, ya fulana, fulani, i'tihi alladhi kuntu tajahastu bihi, mpe yeye huyu kile ambacho mimi nimekuwa nimejiandaa nacho kitu kama hicho. Iaitwihi, mpe yeye alladhi ambacho kuntu nilikuwa tajahastu bihi, nimejiandaa nacho kitu kama hicho. Wala tahbisi anhu shay'an, wala usizuie chochote kumzuilia yeye. Wala tahbisi anhu shay'an, usimzuilie yeye kitu chochote nilivyokuwa nimejiandalia navyo mimi kwenda vitani. Kipando, silaha, chakula, sio kitu gani, vyote mpe. Sawa eh? Fa wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu,
anaendelea yule bwana alojiwa yule, la tahbisi minhu shay'an, kwamba hutozuia kitu katika hiyo, fubaraka laki fihi, ukaja kubarikiwa kwa sababu ya kuzuia kitu kama hicho. Kama peke yapo hasa, wallahi na hapa kumezungu, la tahbisi minhu shay'an, kwamba huzuii kitu katika hicho kitu chochote, fubaraka laki fihi, ukabarikiwa kwa sababu kuzuia kitu, utabarikiwa. Toa vyote nilivyokuwa mimi niandalia kwenda na kupitana vitu vyote mpe. Rawahu Muslimun, hadithi kipokea Imam Muslim. Tayib, ya fulanatu ismu khadima, hili ni jina asema la mtumishi mwanamke, si labda alikuwa mkewe, mtumishi. Hadithi imekwisha hapo. Hadithi hii ishaelezwa huko nyuma tulipopita kwenye sherehe na faida zake zote, ishaelezwa hapa, imerudiwa tena tu. Tayib. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه حديث عن نبي سعيد الخدري جناك سعد بن مالك بن سنان رضي الله عنه من يزمكم الإراضي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حقيقة من يزمكم صلى الله عليه وسلم بعث إلى بني لحيان, بعث يتمنزكها بني لحيان, فقال قسيمة لينبعث من كل رجلين naende aondoke kutoka kila katika watu wawili, aondoke nani, ahaduma mtu mmoja wao, wal ajru bainahuma, na malipo yatakuwa kwa wote wawili. Rawahu Muslimun, hadithi imepokea Muslim. Wende wapi? Wende vitani hao, sawa eh? Kila pale penye watu wawili wawili, anaomba toka mmoja mmoja baki. Yule ndiye kwenda atakwenda kumfuta na yeye atakibaki naye ujira atopata. Akianza kuwa pengine yule mmoja sema ah, atoke mmoja, mimi niko tayari kwenda vitani bwana. Basi zamani mtume kishaamua atoke mmoja tu, mmoja atakibaki naye malipo kama mwenzio. Naam. Liyamba ism min kulli rajulin ahaduhuma wal ajru bainahuma, na malipo yatakuwa kati ya wote wao. Rawahu Muslimun, hadithi imepokea Imam Muslim. Asemawa mahmulun ala ma idha khalafa al-muqim wal-ghazi fi ahlihi bi khairin, imechukuliwa itakapokuwa akamkalia huyu muqim, huyu alobaki huyu eh, akamkalia yule aliondoka kwenda vitani, akasimama kwa khairi, fahamu, basi ndio haya atapata malipo kama yule, atagawana malipo yao kama sura fi riwayat al-atiya wa fi ghairi, kama ilivyoka wazi riwaya inokuja na ilikuwa siku katika inokuja min al-ahadisi bidhalika, katika hadithi kama hadithi iliyopita nyuma, anamkalia nyuma. Rawahu Muslim wa fi riwayat rahimahullah wa fi riwayat la una, katika riwaya Imam Muslim pia rahimahullah, liyakhruj min kulli rajulaini rajulun, na atoke katika kila watu wawili atoke mtu mmoja. Thumma qala lil qa'ili, kisha Mtume sallam akasema kumwambia yule leka, ayyukum khalafa al kharija fi ali, yoyote wenu, ayyukum yoyote wenu, khalafa al-kharija fi ahlihi wa mali, amemkalia aliyetoka, amemkalia nyuma aliyetoka, yule alikwenda vitani yeye akamkalia huko kwake huko, fi ali katika watu wake nyumbani, wa mali na mali yake, bi khairi akamkalia kwa khairi, kumsaidia huko nyuma, kuna mambo mtokeza akasaidia eh, kuna matatizo, kuna jambo lolote yeye akasaidia mpaka jamaa kurudi vitani, au mpaka akafa jamaa kule, yeye kana saidia, kana lahu mithlu nisfi ajri al-khariji,
imekuwa na yeye mfano wa nusu ya malipo yule aliyetoka, hii imegawa. Naam. Anasema fawaidu hadithi fihi na hadithi alhath wala jihadi fi sabilillahi ta'ala, kuhimiza kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wa anna man khalafa alkharija fi ahli wa mali bi khairi, na kwamba aliokalia nyuma kwa yule aliyetoka akamkalia nyuma katika watu wake na mali yake kwa khairi, lahu nisfu ajri alkhariji, ana nusu malipo yule mwenye aliyetoka. Wayakhtalifu qadra thawabi biqillati dhalika wa kathratihi, na kuna ikhtilafiana kiasi cha thawabu wa uchache na wingi wa thawabu kwa kadri yeye huyu jamaa atakavyoshughulika. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Tayib. Wa anil bara'i ni ansibi huyo radiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu bila radhi, qala, amesema Bara'i huyo, ata nabiyya sallallahu alayhi wa sallam rajulun, alimwendea mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa sallam, mtu huyu huyu mtu alimwendea mtume sallallahu alayhi wa sallam, muqanna'un bil hadidi, yani mutaghatti bi silahi, mwenye kujitupia kujifunika silaha, kajitupia silaha anazo, kajitundikia kwenye mwili wake. Tayib, silaha bil hadidi ya chuma. Faqala ya Rasulullah, akasema ewe mtume wa Mungu, ukatilu au uslimu, nipigane vita au nisilimu kwanza. Alikuwa si muislamu huyo jamaa. Faqala mtume sana kumwambia aslim, kwanza silim, thumma qatil, kisha pigana. Fa aslama jamaa kaslimu, thumma qatala, kisha kapigana. Faqutila, akauawa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, amila qalilan wa ujira kathira, kafanya amali kidogo lakini kapata ujira mkubwa. Na angelikuwa kapigana kabla ya kusilimu akauawa, angekufa pia vile kafiri, si muislamu. Japo kama akaingia jihadi, lakini yeye haikumlazimu jihadi, kwanza naomba silimu. Mfahamu eh? Tu amali yote basi akifanya mfano wake kama hii, kafira akifanya hana malipo akhera, amali yote sami basi na hiji imefika mpaka hapa, mama kama ndio kuhiji imeacha na mimi hiji bana, mimi nafunga bana, mwingie mwezi wa Ramadhani mimi nafunga yote na mimi nafunga. Kwani nini katika kufunga wako kufanya hivi? Kusilimu ya silimu apate kitu, apate thawabu. Mfahamu eh? Sadaka anatoa, watu wanatoa fitri sio sikukuu, naye anatoa fitri, kafunga anatoa fitri, apate chochote, apate thawabu. Kwa sababu sharti ya kufanya amalizi zote lazima mtu awe muislamu mwanzo. Mefahamiana eh? Lazima muislamu, ana swali hata anajua kuswali. Mimi na swali, silimu ya silimu I see. Lazima muislamu. Na mtume akamwambia silimu mwanzo. Na hapa inaonyesha katika kusilimu hakuna kuchelewesha mtu. Akija mtu uko tayari unataka kusilimu, basi ngoja tumtafute kadhi, ngoja nikupeleke ofisi ya mufti, ngoja tumtafute shekhe, utakuwa mkosa. Akija akapumba jicho ile au wewe, kisha yule akasambaratika, utakuwa mkosa pale pale. Unamwahi bwana, wala sema ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, ashhadu anna muhammadan rasulullah. Hapa kuna mwanachuoni mmoja katika mabwana zamani hapa, aliendewa na mtu anataka kusilimu, ukagonga mlango kwa kaka, na bwana akachungulia dirishani, kuna mtu huyu kaja anataka kusilimu huyo eh. Haya, sema ashhadu an la ilaha illallah, huko juu anachungulia dirishani, ndio sema ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, ashhadu. Kisha yule akashuka zake chini,
Jamaa ambe, eh, mbona hivyo bwana? Mama yuko kwa juu asema, eh, na dhamana gani bwana? Mimi sikuwa na dhamana gani, naweza kufika chini nikam yeye akanikuta mimi au mimi kashuka chini nikamkuta yeye yuko hai. Hapo ndo maana ni kule kule juu bwana. Kwa hivyo nikakimpata kumsilimisha, asiende katika kusilimisha, kuna masharti, kuna sio nahitaji shekhe, nahitaji sio nani, nikumwambia sema neno haya, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Yale mengine sijui kama alikuwa ni Mkristo, sijui nani, mambo sijui Isa si mtoto wa Mungu, sijui kitu gani, ale yote ale haya mwende na shahada. Hey, hai kalima hii, kalima hii tumwambie shahada itaelezwa baadaye. Kisha utamkia hivi kwa sisi kwa Muislamu, kisha kwa Muislamu na yote aliyopita nyuma yote Mwenyezi Mungu kisha msamehe. Kama kafanya kufuru, kafanya shirki, kafanyaje, kama ana haki za watu na ziko mkono wake azirudishe. Mfahamu tayib. Basi Mtume sana akasema, amila qalilan wa ujira kathira, kafanya mali chache lakini kapata ujira, kapewa malipo mengi. Muttafaqun alayhi, Bukhari Bukhari Muslim. Wa hadha lafdhu al-Bukhari, hii hadithi siyaq ilikuja bani lafdhi katika sahih Bukhari. Mtu akenda ndio hivi, yani amila qalilan maana yake ibn al-imani, tukana na imani wal qitali na kupigana au ile imani wama wama nini baadahu, narukwa baada yake ila an kutina mpaka baada kuuawa. In kana al-qatlu mutarakhiyan, iko kule kuuawa imekuja nyuma yake imechelewa, mafahamu eh? Wao jira kasira kapata malipo mengi. Tayib. Na nasema pale pambo asilimu anasema ja raju min bani nabit faqila min al-ansar, wengine wanasema ha qabil min al-ansar, qabila katika al-ansar ha. Faqala qasam ashhadu an la ilaha illallah ja rajul min bani nabit qabil min al-ansar, qabila au qabilatu qabil min al-ansar. Faqala ashhadu an la ilaha illallah wa annaka abduhu wa rasuluhu, qasama an la wa shahada kama takadama kisha katangulia vitani wakatala kapigana hata kutila mpaka uwawa. Fakala nabii wa salama amila hadha yasiran wa ujira kathira, haifanya huyo mali ndogo tena amepata malipo mengi. Taib. Anasema fi dan hadithi fadlu man mata fi sabilillahi ta'ala, kuna fadhila za yule aliyekufa katika njia ya Mwenyezi Mungu katika vita. Wa anna al-ajra al-kathira, na kwamba malipo mengi kad yahsulu bil amali yasiri, upatikana kwa vitendo kidogo tu ndio unaweza kupata malipo mengi kama huyo. Fadhlu min Allah wa ihsana, yote hii ni fadhila za kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ihsana ni ihsani yake. Wallahu ta'ala a'lam. Na Mwenyezi Mungu mtukufu ndio ajuaye. Tufike hapo. Wallahu wa rasulu a'lam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yardha.